mpenzi mtazamaji mwana wa mwafrika pamoja na ibm chaneli karibu tena katika chaneli yetu hii majina yangu isaya benso ni mchambuzi wa mambo mbalimbali na leo moja kwa moja mpaka kwenye taifa la korea kaskazini kwa mtaalamu wetu kim jong un na, na taarifa hapa ambayo kidogo uh, ni taarifa siyo taarifa nzuri sana na ni taarifa ambayo bado iko ndcove kuwa inaonekana ni kama hali ya ndugu yetu Kim jong n haiko sawa kwa hiyo maana kulikuwa pale Pyongyang kunafanyika michakato kama ya kutaka kuhamisha madaraka kwa sababu kumbuke hili ni familia ambayo ni familia ya kifalme hiyo kumbuka babake na kim jong Un ambaye kim jong il naye alirithi kutoka kwa babake Kim Sang il kwa hiyo imekuwa ni familia ambayo wanarithishana pale sio masuala ya demokrasia demokrasia ni huko kwenye nchi za majambazi lakini nchi za watu walionyooka demokrasia hakunaga kwa sababu demokrasia ipo kwa ajili ya ku Uh, kufeva mifumo ya watu kutokea kwenye mataifa haya ya magharibi kwa hiyo korea kaskazini hakuna demokrasia wao ile ni monarch tunaweza kusema hivo ambayo wao wanarithishana ni kingship government tuweza, pia tukaongea wao wanafanya kurithishana kwa hiyo ni kuwa taarifa zilizoko ama taarifa zilizotoka ni kuwa hali ya ndugu yetu kim jong un yu sio nzuri sana kwa sababu ya kwanza unajua ana mwili mkubwa lakini kimo chake pia hakustahili kuwa na mwili wa namna ile nafikiri kwenye masuala ya uzito watu wengi mnaelewa lakini kimjonguni kwa kweli kwenye uvutaji wa sigara huwa anavuta sigara sana sana ukiachilia mbali hiyo lakini wanasema familia yao imekuwa na matatizo ya moyo kwa hiyo naye pia amepata hilo tatizo kwa sababu hata mababa waliomtangulia pia waliondoka kwa tatizo la moyo kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo nimekuambia ziko sio taarifa rasmi lakini wanasema intelijensia ya korea kaskazini wamekuwa wakiongea hivyo maana kumekuwa na michakato sasa hii ya kutaka kuruhishana madaraka na tuliona sio siku nyingi sana pale ambapo kim jong un alikuwa anatembea a huyu mtoto, mtoto wake ambaye anaitwa kim juai kim ambaye alikuwa anatembea naye lakini picha kwa mara ya kwanza ya binti yake ilionekana wakati wamepiga picha yeye nyuma kukiwa na makombora kim un akiwa na binti yake kwa hiyo watu wengi wanadhani au wachambuzi mbalimbali mbali, wanadhani kuwa pengine ilikuwa ni katika majukumu hayo ya kuweza kumrithisha huyu binti yake sasa je uh, ni nini hasa tunamwombea mungu sana kim jongun kwa sababu sasa dunia uh, sijui yani huyu ni mzee wa kutetemesha na dunia sielewi itaendaje itapoa sana dunia lakini tunamwombea sana sana ila kumbuka sisi ni binadamu wa matatizo huwa tunapata magonjwa huwa yapo shida mbalimbali zipo kwa sisi binadamu kwa hiyo hata ikitokea manaake ni nini sasa kitakachokuwa kwa sababu kumbuka kuna huyu mtoto wake kim juae lakini kuna dada yake kim yojong kwa sababu pia alikuwa na kaka yake kim jong nam ambaye elfu mbili na kumi na saba aliweza kuwawa kwa kupewa sumu na sumu hii aliuwawa na huyu huyu un kwa sababu yule bwana alikuwa amesoma nje sana ya taifa la korea kaskazini kwa hiyo akawa ametoka huko na mautamaduni yake akaanza kumkosoa mdogo wake na huyu kumbuka alikuwa ni mtoto wa mwanamke mwingine na uh, ile kabinet ya pale korea kwa sababu mama yake au, mama yao nao wakina kim Un na kim Yo Jong huyu mtu na dadake mama yao alikuwa anaitwa ko Yong Hai ndio mamaya Hai ambaye mpaka leo hii anajulikana kama mama mtakatifu wa Pyongyang, Pyongyang ni mji mkuu wa korea kaskazini kwa huyu mama alikuwa anaitwa ko Yong Hai sasa huyu mwanamama alikuwa ni mke mdogo wa mzee kim jong Il, kim jong maana ndo babake na kim jong un k alikuwa ni mke mdogo wa mzee kim jong Il. ambapo sasa uh, wengi wakadhani sasa yule, yule kim jong nam alikuwa ni mtoto wa mke mkubwa kwa hiyo wengi wakawa wanamtegemea yule kuwa ndo atakaekuja kuwa, kuwa ni raisi wa korea kaskazini lakini huyu bwana sasa cabinet likaa na ikamsihi sana mzee huyu ambaye ni mzee kim jong Il kuwa amfanye Kim Jong-un kuwa ndio rais wa Korea Kaskazini kwa sababu yule sasa eh, hawajui maana amesomea huko nje alafu ni mtu wa stare sana yani yule Kim Jong-nam angekuwa ni rais manake Korea isingekuwa hivyo ilivyo Korea ingekuwa ni taifa la kawaida kabisa kwanza kungekuwa na umagharibi mwingi kwa sababu huyu bwana alikuwa anamkosoa wa mdogo wake kuwa the way anavyoendesha taifa la Korea Kaskazini tumejifungia kwenye chumba cha kifo ndio kauli ilizokuwa kim kim jong nam sasa kim jong un yeye hanaga kuchezea kuchezeaanaga mambo mengi sasa huyu akawa basi anaishi huko uh, mara amewahi kuishi china lakini akaenda kuishi malaysia kwa hiyo pale kuwalalumpa malaysia airport ndipo alipopigwa sumu na wadada wawili ambao wadada hawa walipewa kazi hiyo wanasema na makachero wa korea kaskazini lakini wawa wadada hawakujua kama ni sumu tena ni sumu inayoua kwa haraka mno ile sumu inaitwa vx na waliwaambia kuwa atakapotokea atakapotoka tu kwenye uwanja wa ndege basi nendee nimkampulizie hii pafyum hizi ni prank ni michezo ile ya prank alafu nyinyi mkishampulizia pafyum wakati anashangashanga ana, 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 ana basi hapo sasa ndipo tutamfanyia suprise kumbe wale wadada wasijue wamebeba sumu ya hatari ni 217 hiyo ndio ukawa mwisho wa kim jong kaka yake na kim jong Un huyu ambaye ni rais wa korea kaskazini kwahiyo imekuwa ikienda hivyo sasa ikitokea kim jong Un mfano leo hii ayupo duniani kumbuka sasa kuna watu wawili kuna huyu kim m ambaye ni mwanaye na kim jong -un, lakini pia kuna dada yake kim yo jong kim yo Jong huyu ni dada anayeogopewa sana sana na mataifa ya huko nje Asikuwa mbie mtu huyu ni mtu ambaye watu wa magharibi wanamwogopa mno kupita kiasi huyu dada yani tena unaambiwa huyu ni mbaya kuliko kim jong un yani kim jong un ana kahuruma kidogo lakini unaambiwa huyu kim Yo jong dada yake na kim jong un ni mtu mbaya kuliko uh, mnavyomfikiria yani watu wengine waweza kasema huyu ni mwanamke tu lakini ni kuambia ukweli huyu ni mbabe kuliko kaka yake hilo <laughs> ndo muweze kulielewa na siku zote amekuwa yeye ndio msaidizi hapo na ndio mkuu wa chama cha DPRK cha Korea Kaskazini kwa amekuwa ni msaidizi wa kim Kim jong popote anapoenda iwe ni karamu ya kusainia iwe niii utaratibu zote za namna gani rais wa korea kaskazini atafanya hizi zote zinaratibiwa nahuyu mwanamama Kim Yo jong. Ko kuna watu wawili ambao sasa kwa tunasikia. na nyinyi mliwahi kusikia jong un hayupo amekufa lakini Story, tu baadaye akaja akaonekana na mpaka sasa yuko hai ingawa wanasema afya yake haiko vizuri sana kwa sababu kwa namna ambavyo taarifa zilivyo kutoka kwenye intelijensia yao ni kuwa hawa uh, watu wa korea kaskazini wakawa wanatafuta daktari ambaye daktari huyu ni kwa ajili ya kumfanyia matibabu basi huyu ndugu yetu kim jong un si tunaendelea kumwombea sana kwa kweli hatutaki hatuache lakini eh, mnaojua kama jinsi ambavyo taratibu zilivyo za ulimwengu huu na namna ambavyo watu walivyo kama nilivyokuambia kuwa watu wanazaliwa na watu wanakuja wanakufa kwa hiyo hatuombei hayo yaweze kumtokea ndugu yetu huyu kwa sababu hii dunia bwana bila yeye sijui itakuaji lakini nilikua nakuambia kama ikitokea basi kuna kim ambaye uh, ni dada yake lakini yule binti ambaye uh, ni mtoto mtaalam un ile bado ni mdogo labda ashike madaraka huyu kim yojong alafu baadaye ije ipelekwe kwa nini kwa naongea haya mtu mwingine sema mbona unaongea hivo kama unamchuria kifo hapana ninaongea kwa sababu korea kaskazini wanafanya utaratibu wa kuhamisha madaraka yani kurithi maana pale wanaenda kwa kurithi maana nimekuambia ile sio ile ni nani democratic government ambapo sasa demokrasia ni uku afrika ambako tunaletewa demokrasia za kihuni ambazo hazina maana yoyote ili waendelee kutuweka kwenye umasikini tusiweze kujiondoa hapo hiyo haya ndio mambo ya mtaalamu wetu tunamwombea sana mungu aendelee kuitunza afya yake tunamwombea sana awe na afya njema ili basi aendelee na majukumu yake kwa kwasababu vinginevyo mwamba huyu tutammisi sana ndugu zanguni yaani mimi siombei lolote litokee lakini mnakumbuka kama ilivyotuuma ndugu yetu pale ebrahim rahisi wa uh, kwa, pale kwa wajemi namna alivyoondoka sasa ndivyo hivyo <laughs> yaani hatuombei iliweze kutokea sasa huwa inatuumiza sana hasa kwa viongozi wa zalendo hawa katika hii dunia ninawashukuruni sana ndugu zanguni asanteni sana kwa kuendelea kunifuatilia mwenyezimungu awabariki sana